Yes. So hello guys, welcome to my YouTube channel, Young Blood Kamotho. Feel welcomed, feel at home, feel at the best channel, because indeed, yes, it will be. Okay, it's already the best channel, but najua tutaenda tutuki advance na more contents, na more things. Yes. So guys, I hope you are learning Sunday. I hope your Sunday is blessed. I wanna wish you a happy new month. Maybe the way niliwambia, it's my birthday month. Mimi wa May 28, so my gift zianze kutayarishwa. And as you can see here, siko peke yangu leo. Na mkiangalia hapa mbona tumebeba some stuffs here, of which tutakuwa ndo tunakuwa tukiongelelea. So you can introduce yourself. My name is Mixer Abraham. Anybody can from yangu mnaweza nipata hapo, mi subscribe. I'm watching the videos na dancing bado na naimba na bado na recording art zangu nikichora. Mnaweza nipata hapo nikichora. Yes. Na in time coming nitakuwa choranga live sasa smart sasa, unaona? Yeah. You wanna really gonna support hapa na my friend here. Yes. Young blood. Si mnamjua already. Yeah. Already ameshatoka mbele yangu. Yeah. So we are coming. Yeah, so guys, basically we are talking about something here about art. This is my best friend, Bede. He is my best friend. Tumesoma naye primary, tumesoma naye secondary, na tunaishi area moja, na tumeishi huku. So he is my best friend. Na kama uja watch all my videos, kuna video nilikuwa nilieka nikisema mimi, by the way, my YouTube channel nataka kusaidia nini, nataka kusaidia my friends, yani nataka kusaidia wasenyo wako na talent, na nyinyi wote manzi mkaniambia it's a good idea. So mtu anaambiangwa actions speak louder than words. So juu niliwaambia na nimekuja kutenda, pia nyinyi manzi tunaweza kwenda mtende na mtuonyeshe hiyo support yenu, because as you can see here tuko na some few arts na tungependa tuwaonyeshe what we do best. And kwanza kuna ya mother of 12, aliweza kuchora mama yangu. Imagine, alijitolea akasema atamchora free of charge, yani ikuwe kama hiyo ndo itakuwa breakthrough. And indeed, yes, it's the breakthrough. Okay, Jacko, cameraman, inaonekana vizuri. Totally. Yeah, as you can see here, hata unahitaji mnaweza ikaribisha. Unahitaji kuambia huyo ni nani? Hata unahitaji kuambia huyo ni nani? Obvious unajionea. She's my mom, baby. Undio, she's my mom. Yeye ndiye amenilea, yeye ndiye like, she's my mom. Yes, so hii ilikuwa ya kwanza cha kuchora. Barack Obama, the former president of America. Yes, ndio Barack Obama. Kuna upepo samani, lakini si, I guess mana vizuri tuweza kuchora Barack Obama. Huyu naye ni Willy Paul the Jose. Huyu ni role model wetu, by the way. Namtambuanga sana. Hata kama anaimbanga secular, me, I just like his content. Yani content yake when he was in gospel alikuwa ananiinspire sana, because mimi ni gospel singer. But najua tulisema tumchore kwa sababu we love art, yani tunapenda art. So tunaweza kumchora Willy Paul. Tunasema ali huko tafadhali cheza kama yeye. Cheza kiwe yeye, so, natambua bwana. Hiyo nilikuwa nataka kuongelea sana. Who is the famous who? Mona Lisa. This painting is 30 seconds remaining. Ilikuwa imepaintiwa na the famous Leonardo. Imagine. Donatello ndo alipainting hii paint. Yes. Sabi nimerudia kisketch. So tuleza kuipaint, ndo nakwambia, tuneza kuchora na zile nguo zenye umevaa tunakupaint. Kama ni black, depending, tunapaint. Kama ni pink, tunapaint bana. Yeah. Ina ni sketch. This is sketch, sasa sketch. Yeah, sketch. Black and white. Sketch, yani kusketch, hiyo yeah, najua nenda. Bado makeja kama unataka. Makeja bado naeza. Tunachora nyumba. Unaniambia kwenye kwa kichwa wako. As you can see, hadi ni kama ni plan already. Kuna plan, hii ni plan. Ni plan ya kama ya nyumba hivyo. Yeah, iko flexible. Anachora anything. As in, si achori watu peke. Anachora everything. And here goes Simba. Babalao. Simba, ni kango babalao. Damo, mali huko. Platinums. Changamuka bana, Yes. So you can see, hata Simba mbona nakushinda kumwambia pali yako zia changamke. Yani you can see the talent. You can see manzi. Unaona huu msi, hata ukiweza mwangalia, anakaa tu demo. Hata utaichi ukiambiwa. And because yeye ndio baba lao, yeye tulimchora mara mbili sababu yeye ni Simba. So ndio hizo our arts tumeweza kuonyesha. So guys, tutafurahi sana support mkitu support, tutashukuru sana. Hizo ndio ma arts zetu. So
tumekaa na Abraham chini anaitangwa Abraham tukasema tunaweza fungua bado a YouTube channel platform yetu. Sasa tufungue platform yetu apart from akona channel yake bigeni mimi msubscribe Rickstar Abraham na yangu Young Blood kamoja please subscribe and share the videos and like and comment and all of that. So tunataka kufungua a YouTube channel inaitwa Wonder Arts. Wonder Arts. Yeah. So tutaifungua Wonder Arts. Yeah. So hapo ndo tutakuwa tunachora, hapo ndo mtakuwa mnatupata. Mm-hmm. So tutafungua the YouTube channel this week. So this week tutafungua, we will drop a video there. Yeah. Alafu tuweke some ads, then tukuje tuwekishe for your support and subscription. So unaweza pata Abraham atapeana namba yake, you can give it to number 07 15 05 06 15. Irudie tena 07 15 05 06 15. Yes, and we love you so much, guys. Thank you.